Barakatu. Haya, shehe, mzee wetu ndo ametutoka huyu, mzee Nasoro Moyo. Na kwa ufupi tu, tulikuwa naye jana kuanzia mida saa 6:30 usiku, kabla Mungu hakumchukua, alipiga simu nyumbani kuomba mzee aende kwake. Kwa hiyo mkewe alimpigia simu mzee kwamba mzee Nasoro Moyo anamhitaji, amezidiwa. Baada hapo mzee akanipigia simu, mimi nikatoka huku napokaa kwangu Sagara, nikamfuata mzee, nikamchukua, tukaenda. Baada ya kufika pale, tukamkuta mzee Nasoro Moyo, hali yake sio nzuri, lakini alikuwa ana uwezo wa kuzungumza, alikuwa anazungumza. Kikubwa tu, tulipofika tukampeleka hospitali, kwapo mimi na mzee na vijana wawili pale, lakini mwenyewe hakutaka kwenda hospitali. Kiukweli alikuwa anamwambia mzee Sheikh Usmani, hii haina haja tena kwenda hospitali, haina haja kwenda hospitali. Lakini sisi tukamshikilia kwamba bwana mzee, twende hospitali wakakufanyia matibabu. Kwa baada ya kumchukua pale kumpeleka hospitali, basi tukamfikisha hadi kitandani, wakati madaktari nao wachukua jitihada za kuweza kutaka kumfanyia matibabu pale, basi ndio hivyo, Mwenyezi Mungu akampenda zaidi. Kwa hiyo Allah amjalie makazi yake yawe makazi mema, amuondoe pia awe miongoni mwa waja wema. Lakini pia vile vile, wakati tunampeleka tulikuwa tukimsomea pia na tukimshika mkono huku tukiwa tunajitahidi kumpa kauli aweze kufuatisha kauli ya shahadu an la ilaha illallah, shahadu anna Muhammad Rasulullah. Kiukweli kauli hizo alikuwa akizitoa tukizisikia mpaka ile pumzi ya mwisho alikuwa akishahadia, na kikubwa hicho ndio tulichomsisitiza, tumtangulize Mungu mbele, tushahadie kuleta dhikri kwa kipindi kile pale. Basi mpaka tumweka kitandani akawa anashahadia huku tukiwa tunamsomea. Kwa hiyo baada muda wa dakika kadhaa kumweka pale kitandani na madaktari kuchukua jitihada, basi ndio hivyo, baada ya muda tukaambiwa bwana mzee wetu amefariki. Kwa hiyo hakuja tukia jingine lolote isipokuwa ni kushukuru Mungu, na mwanae akawa yuko njiani anakuja kutoka Mweza. Basi tukafanya taratibu nyinginezo, tukampeleka mochwari, masuala mengine yakaendelea mpaka kukamilisha zoezi la kumsafirisha kumleta huko Zanzibar. Kwa hiyo kikweli tunatakiwa tupeane pole, maana ndo mzee wetu, ni mzee wetu sote, na sote tumeguswa na msiba wake, lakini Mwenyezi Mungu ndio mjuzi, kila jambo huenda kwa wakati wake. Assalamu alaikum.